Hi ladies and viewers, this is Prophet J. Sims from NCM, No Coins Ministry, Zambia. Today I'm going to deliver a lot of people. I'm also going to prophesy. I have a number of them waiting for me outside. Number one, coming in the name of my father. Oh, Dangote Pala Kandolo. Dangote, Dangote. Young man, can you please remove the cape? Eh? I almost told you to leave the place, but you just have to remove it. Chef Yanga must go by your passion anointing, you know. Wow, try chef, young boy, try chef. Sorry, my friend. And then I'm a passion. We can I'm the only man that looks alike with President Galungu. Especially in the Sheta. Wow, Sheta in Portman. Yeah, okay, did they mention to you that in the 50 kwacha pe demon? Bachiranda. Okay. Bachiranda no mashish we fish na aspenda kwa zishinguru shile mwika shingi. Okay, no, tuwala kakireta na tukwata kakireta. Parapaka tiku alina mayo, mubana mayo, wale nko nkasamu na rebo tati ndi urungana na bana mayo kuturo. Yeah, yeah. Vali fo, okay. But uyu mbepo na shile mwika tilafe wino wino. Awe tae sako. Yeah, so shishive yeah. Ngari ifumona ngurishani shishive. Awe, afiria kabwela kumirani. Yeah, so it's 300 to see the man of God, 50 kwacha pe demon. So Apalomba, what's your place of birth? Ineo kufiari kwa kwena na fiari kire pa sitting room. Yeah. I don't mean place mu mafiarilwe, as in inchende. Oh, anga mwachiranda. Ule posa kwa mano mulimendo. Kuchibombo. Okay, Chibombo district. And then what's your sex? Sexy, iyo de ngai mochiri. Okay. Nda kwanisha langu 7 times mude. Ah, I don't mean that, mwana. Eh? As in sex, sex. Are you male or female? Nga mwachiranda. Ndi mwaume. Okay, mwalishupa kwa kukatai mwenga ni male or female mweba kumandevu cha nani. Kairi nesukute sana. Yeah. Na pelele mkile duwani pa break. Yeah. Kutemo kudoja mulimendo na umonika. Okay, six male. And then what tribe are you? Oh, inendi Mubemba. Chifu Nkula. Okay. Chifu Nkula. Kufu Nkula sana. Chifu Nkula. Yeah. No, it's important. No, you don't look Mubemba, you know. You look like wakuchipata filia. Easterner. Deti mbi wakuchipata ingi. Hawa wakuchipata ave ingi. Mazoko. No wanda mkasangati China maabela Greatest Road. For easy transportation. Okay. Na ngumuka munefi ya mashine ya wakuchipata evi wapera. Umundu nga afya rikile mumpiri atapiri. Nga afya rike time kwa pitire nsofu atanjovu. Nga afya rike obu shiku time kwa rikuwa fita atadaka. Bari ya rushako na basungu nomba. Na vena abasungu bajitati. Umundu nga afya rikile mwishi ya Bridget. Afya rike omutari atirongu wani. Afya rikile mwishi ya atirodiwero. So inefya kuchipata. Okay, pala kandolo. Rababa. Hey, chief. Matangs. Aina matangs mustati nga waibukisha uwishi kwa waka shuwe wabai reshite chitenge muka mwala. Ama tangs ya chinjati ni muka mwala bashita. Nga waibukisha tewaku lirena wa wiso. Ati shakula na ta. Iwe mambala, wishira kumazeto. Bawe mkwa njishire uti mungu lafwe. We love at kuri umulongo kuba dendore lavanto. Nimba mwana. Ile wambia ma setting up. Pachirinu pari nolese muke nguru pari ya ye. Nimu mwona na ene pari ya. So shire pende okolo. Nimu mwona po shibiri pari ya. Zale na ipende kakati. Kawanji ya leko mkwae. No, we can go through mri deliverance session because of up. Namo neko tulia takuwe. Yeah, but before I deliver you, you know. Kula ba, na nemu inefi. Na nipo efini, inefi zoko zoko. But, na namba fiyo kuivu kisha fiyo na ale pida mofilia. Ndafu wa fiyo kulia nishunaishi batoki chanji katachidia nomba. Yeah, so ndafu wa fiyo wikare na iwe. Apape nefe somuli 5 seconds upishe mwe chivicha kuchitikira pwelo olile nombali neso tupepe ndefo afyo tonton kanye chivicha kuchitikira pwa apape neso olile kwena inenga napishamo wino
Ah, tapari chive chona chitapo chiri chose chingandisha. Eh. Ah, tapari kwena. Tete winganje vefye tete tete. Tawatara ibila kufinangu mundo vefye penzo kusikuli nangu icha kuwala pante mbona bakarika wasini. Ah, ifyo fena nari chitapo ifyo. Nangu fye muna ni mumpoto. Eh, umuna nina riva kwe. Nomba iwe lila chivicho. Eh? Ngire. Lila chivicho wachitile ufule wali la chupe kumutima. Iwe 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 iwe. No. Mnesho. Emili nilesho. Muna nje ningine nari doko uwa kwa tinesi vya chitapo. Ta. Ushe mkontinye muna. Mamba kutina reko kurida ni mungine wa endapo na mamkabe nendeko kurisha. Yaa. Ya chile yo ya chile. I didn't expect that. I didn't expect that. Ndile na futi. Au mlemendo. Kiafula. I think you've been delivered iwe. Yeah. Nomba inomba ine pasta ine nefa fe mumpe pere refi. Otherwise ishiri wini. Okay. No, we can still pray. There is no problem with that. Peperere. Oh, hallelujah. Katapa ya chinkondia. Katatata. Out. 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 Shafume. Uleya. Shafume. Uleya. Shafume. Anguwasu kefi. Inokuleke chikololo. Out. Eronga mkamuka mnasa shavareke. Iwe, get out. Uleva lekela kolelo. Uleva lekela kolelo. Nomba nini. Nangu wifye pa menso iwe pala ololoka. Pale ololoka. Out. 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 Ah. Pasta. Lord. Ah. Pasta muliva unu. Nombole mati ndi mwana kashi. Ah. Uliva unu. Oh. Iyo na chichumfe chichindu chirefu mamo chire isa chirefu machano kwe. Chaya ka. Nomba chala mkulale nsareko chire ya. Kuzi nare chikisha kwilu kwa mwisa. Wow. Inafuweka samte. Awe. Chao machaya chule kwa mwisa. Awe. Nato tira pasta. Mwa mpusishiwa. Apa kulipile mpesa. Please don't call me pasta. Ule mponesha title. I'm a prophet. The river dryer. Ah. Kabanjire neko mkwai. Nomba. Apa kulipile la 50 kwa chani pesa. Nenda lama kusha papeli. Mishinge ngu. Wachimisha tapa kutisele deliver ni pesa. Kaya papeli. Nenda lama ni ya papeli. Kashingine. Mungulu nishinga mkufumishe. Ema chanda 50 kwa chani pesa. Besh. Besha ba 50 kwa chani pesa. Imo. Nipesa padia. Let's see. Shpule shaba, shachima 250. So isha natashi 100, isha shale shao. So kutinatuma payate umane? No, nachisa po inati nkupepele payate umane. Bati, ila time tukua li kore la government ya takuru kurongana. Tema leti wa tule tumofari payate umane? Mambala, I think ushile nama setting. Get out, wengoko. Awe, naratu. Ah, saki. Sorry about that, viewers. Demokunesa fiyama temptations filia. Please forgive me. Yeah.